Moja kati ya vitu ambavyo ni complicated sana kwenye music production ni mixing. Ndio maana producers wengi sana huwa wanatofautiana katika saundi. Hii ni kwa sababu kila mtu ana uwezo wake binafsi wa kusikiliza kitu na kukifanyia maamuzi. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema mixing ni kitendo cha kubalance sauti nyingi ili ziweze kusaundi kama kitu kimoja. Naitwa Aaron Beach, unaweza kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo, yani Instagram, Facebook na kadhalika. Lakini pia ili kuweza kupata video zangu nyingi zaidi, kuna link ipo hapo chini au bonyeza kitufe hapo chekundu ili kusubscribe. Kila video nitakayo upload kuanzia sasa utakuwa unaiona baada ya kusubscribe. Leo nitakwenda kuanza series ya namna ya kuweza kumix beat hatua kwa hatua. Hii ni kutokana na maoni mbalimbali ambayo nimeyapata kutoka kwa watu. Beat nitakayoitumia ni hii hapa kama unayoiona. Nilikuwa nafanya remake ya wimbo wa QJ ambao unaitwa Lonely. Hivyo nikaona ni bora niitumie hii beat ili kuweza kuonesha namna ya kumix beat. Hebu tuisikilize kidogo kwanza. Beat yenyewe ndio hiyo tutakayoifanyia kazi kuanzia leo. Kwa kifupi, mixing huwa inaga formula. Usije ukadanganyika na maneno ya watu kwamba lazima ufanye kitu fulani, lazima iwe hivi. Mixing ni jinsi tu ya kutatua matatizo unayoyaona. Basi. Kwa hiyo hicho tu binafsi mimi ndo nimegundua hivyo kwamba namna ya kutatua matatizo hiyo ndio mixing. Ukiona tatizo ukalifix, ukazibalance, tayari hapo ndio mixing. Lakini haina formula kiasi kwamba lazima uanze kumix kiki kwanza, sijui wengine wanasema lazima sijui uanze kiki na bezi ndio vingine vifate. Hapana. Kuna nyimbo nyingine kiki na bezi sio vitu ambavyo vina ucontrol wimbo. Unaweza kukuta ni melody kingine ndio kana control wimbo. Kwa hiyo ukianza kumix kiki na bezi utajikuta kale kanako control wimbo akasikiki, beat na sound vibaya. Kwa hiyo ni jinsi unapoisikiliza beat na kuifanyia maamuzi kwamba kitu gani ndio kisikike zaidi kuliko vitu vingine. Hicho ndio kitu ambacho nimekigundua. Lakini kingine, kuna vitu vingine huwa havihitaji effect. Unakuta chenyewe tu kimejikamilisha. Kwa hiyo sio lazima uweke effect kila kitu. Hilo ni jambo lingine ambalo nimeligundua kwenye mixing. Leo nimeandaa vitu ambavyo nahisi vinaweza vikakusogeza kwa namna moja au nyingine katika mixing. Ni mambo kadhaa ambayo unaweza ukiyafanya, unaweza kupata mixing nzuri zaidi. Jambo la kwanza ambalo binafsi nimelikuja kuligundua baadaye ni kwamba uchaguzi mzuri wa vinanda huwa unasaidia sana kwenye kupata mixing iliyo nzuri. Uwezi ukaanza na kinanda kibaya au sample mbaya ulizozitumia baadaye ukaja ukapata kitu kizuri. Hicho kitu hakitawezekana. Kwenye mixing ukianza na kitu kibaya kitakuwa kibaya zaidi. Ukianza na kitu kizuri kitakuwa kizuri zaidi. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza nikakisema. Lakini kwanza kuchagua sample nzuri kunaweza kukusaidia hata wewe pia kukupa vibe ya kuendelea kutengeneza beat. Unakuta mood inakuja. Ukichagua vinanda vibaya baadaye unaweza kukuta unaanza kuichukia beat yako mwenyewe. Mwisho wa siku unakata tamaa, unaacha kupiga beat. Kitu kingine ni kwamba itakuongezea ubora wa kazi yako. Ukichagua sample nzuri, ubora wa kazi yako pia utaonekana kwamba kazi yako ni bora tu. Jambo la pili ambalo nahisi linaweza likafanya mixing pia iwe nzuri zaidi ni kutune drums. Watu wengi sana ambao
naonaga muda mwingine huwa wanazipotezeaga sana drums. Unaona mtu anapiga vitu vingine vizuri kabisa, lakini kwenye drums anaona kama vile vitu havina frequency wala havina key. Kwa kifupi ni kwamba drums nazo zina key zake. Yaani ukipiga snare sasa hivi, snare na yenyewe ukisoma kwenye mita yake utaona inakwambia imelia kwenye key gani. Kwa hiyo kitu chochote chenye key kinahitaji kutuniwa vizuri ili kiweze kusound pamoja na vitu vingine. Hicho ni kitu cha pili ambacho nimekigundua mimi pia. Lakini jambo la tatu ni upigaji kwa kuzingatia kodi au scale. Sio kodi au scale, ni upigaji kwa kuzingatia kodi na scale. Hivi ni vitu ambavyo vinategemeana sana. Unaweza kuzingatia scale lakini ukatoka nje ya kodi, beat ikawa mbaya. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaamini wakipiga kitu kwenye scale kinaweza kalia hivyo hivyo. Hapana. Chord progression ina umuhimu sana. Hiki kipengele sana sana kipo kwenye music theory. Ni kipengele kigumu pia, kinahitaji muda mrefu wa kujifunza, lakini FL Studio imeturahisishia, imetuletea features fulani ambazo zinaweza zikaturahisishia sisi kujua. Kwa mfano kama hii beat yangu mimi ni G minor. Kwa hiyo naweza click hapa, nikaenda kwenye helpers, nikaenda kwenye scale highlight, nikachagua scale yangu. Kwa mfano hii ni natural minor. Na click hapo, baada hapo nakuja kuchagua key ya wimbo wangu ambao ni G. Hii hapa G. Kama unavyoona noti zote zilizo B highlight, hizi zote zenye karangi keupe. Zote hizi maana yake ni noti ambazo unahitaji kuziplay ili uweze kuwa ndani ya scale. Na hizi nyeusi ni noti ambazo ziko nje ya scale. Hiyo ndio feature ya FL Studio ambayo inaweza kusaidia wewe kama hauna music theory vizuri. Hivyo ndio vitu vitatu muhimu ambavyo binafsi nimeviona wakati wa kupiga beat. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviona ukishapiga beat unahitaji kuvifanya pia. Kitu cha kwanza ni kuisikiliza beat vizuri. Watu wengi sana huwa wanakimbilia moja kwa moja kwenye mixing bila kuisikiliza kitu walichokitengeneza ni kitu gani. Kwa mfano, unakapokuwa unasikiliza beat utakuwa una note baadhi ya vitu kwamba hapa hiki kikilia hivi itakuwa fresh. Kikilia hivi kitakuwa sawa. Kwa mfano kwenye FL Studio kuna plugin inaitwa Fruit Notebook. Hii Fruit Notebook inakusaidia wewe kuandika details zako ambazo unaweza kuzisikiliza ukaandika. Kwa mfano kama mimi hapa, kama unavyoona nimeandika Lonely Beat Remake G minor BPM ni 96. Lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa nimevinoti baada ya kusikiliza beat. Nikagundua kwamba beat yangu ina upungufu wa zile transition. Kitu ambacho kinaweza kikaonesha kwamba hii sehemu ninahama. Nikaona hicho. Kitu kingine ni kufix phase issue. Hizi phase issue kidogo iko complicated kidogo, lakini ni masuala ya frequency sana sana. Kitu kingine kuna hii lead yangu hapa ilikuwa inahitaji kutuniwa vizuri ili iweze kumatch pamoja na vitu vingine, kwa sababu hii lead nilivyoipiga nimeikata kwenye nyimbo halisi ya QJ. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatoka nje, nikaamua kuitune vizuri. Kitu kingine ni kubalance drums velocity. Kuna drums zingine zilikuwa zinalia hapa, zilikuwa zikikutana zinalia vibaya. Kwa hiyo nikahisi kama zinahitaji kutuniwa vizuri velocity zake ili ziweze kusound kama zimepigwa pamoja. Hivyo hiyo ni kitu cha muhimu sana, kunoti vitu vyako ambavyo vinaweza unavyohisi. Hii pia inaweza kukusaidia hata muda mwingine ukifungua project yako unakumbuka kumbe kuna kitu fulani nilikuwa nimekifikiria, hebu ngoja nikifanye, kuliko kufikiria tu afu na kupotezea. Jambo lingine ni kuondoa limiter kwenye master track. Ili kuna jamaa aliwahi niuliza swali kwamba hivi kuiacha limiter kwenye master track ina kueje wakati wa upigaji. Lakini binafsi huwa napenda sana kuiacha limiter wakati napiga beat, kwa sababu inanisaidia control baadhi ya vitu pale ninapopiga na kujiona kwamba beat yangu inaelekea vizuri. Lakini ninapotaka kuimix huwa naitoa limiter, kwa sababu ili nipate sound ya halisia niliyoitengeneza. Limiter ni hii hapa. Kwa mfano iangalie hii limiter. To play sehemu yenye sehemu hii hapa yenye drums peke yake. Kama unavyoona limiter imecontrol baadhi ya vitu. Lakini hebu niitoe limiter uone. Kama utakuwa umegundua kuna sehemu fulani kiki zilikuwa zinalia mbili, hazijalia, lakini pia imesound kama iko sauti chini sana.
Ukiangalia mita ya huku pembeni utagundua ina piki huku, lakini level balance, yani average yake ipo huku chini, lakini piki ziko juu. Kwa utagundua kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya pitch na ile average. Nikirudisha limiter inazivuta za chini na zinakuja juu, mwisho wa siku zinabii balance. Kwa hiyo huwa naitoa ili nipate uhalisia wa saundi hata pale nitakapokuwa nazibalance, ili niweze kujua sauti yangu ina saundi vipi. Kitu kingine ni kuadi mita kwenye master track. Hii moja kati ya mita ambazo naziamini sana ni Wavecand. Hii hapa Wavecand. Hii huwa ina mita karibia 3 zote sehemu moja. Kama unavyoona kuna oscilloscope, kuna spectrum, kuna mita yenyewe ambayo inahusika na gain, pia kuna inaitwa vectoscope. Kwa hiyo ziko mita kama 4 hivi. Kwa hiyo unaweza kupima vitu vinne. Tutazungumzia vizuri hizi mita zinafanyaje kazi kwenye video zinazofuata. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho kwa leo ni kutatua baadhi ya matatizo ambayo yamesababishwa katika upigaji wa vinanda mbalimbali. Kwa mfano kama hapo unavyoona, inawezekana kuna vitu ambavyo nilivipiga bahati mbaya vya saundi vizuri. Kwa mfano hapa kuna kitu kimoja naona kama kina akijakaa vizuri, hiki hapa. Hiki kinanda binafsi naona kinaingiliana na kinanda kingine tofauti na hapa. Kinaingiliana na hiki kinanda hiki. Kinaingiliana na kinanda hiki hapa. Vinaingiliana hiki na hiki. Hiki hapa. Binafsi naona kinanda hiki na hiki hapa bado havina ushirikiano vizuri. Kwa hiyo naweza nikafiksi moja wapo kati ya hivi hapa. Hadi hapa nimefika mwisho, na kukumbusha kama bado hujasubscribe, basi bonyeza kitufe pembeni hapo ili kuweza kusubscribe. Lakini pia unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Aaron Beats. Pia nimekuwekea link hapo chini, unaweza kujoin kwenye WhatsApp group letu jipya. Gusa link kwenye description hapo. Moja kwa moja itakudirect kwenye group. Tutakutana kupeana ushauri mambo mawili matatu. Lakini pia kama hii video imekufurahisha au imekusaidia, basi usisahau kushare na watu wengine ili pia na wenyewe wajifunze zaidi. Thanks for watching.